Hiyo mkutano ya kesho yenye imeitwa hiyo ABG kule KICC, mimi mwenyewe siwezi attend kama vile nilivyosema wiki mbili iliyopita. Kwa wajumbe wengi, mimi ninaweza kuwa niko katikati hapo kwa sababu mimi niko na miaka 39 ama 40, lakini siwezi ruhusu mtu yote kunitusi. Ya pili, nataka niseme kuongezea vile rafiki yangu amesema hapa, sisi tumepatia rais wetu mkono wazi afanye mabadiliko yoyote anataka kufanya. Haina maana yoyote kuita BG, haina maana yoyote kutoa watu huko Garissa, kutoka kule Eldoret, kutoka kule Bungoma, kutoka kule Lodwa, wakuje waende wa attend mkutano ya matuzi. Sisi tunataka tueleze rais, kwa sababu alituambia anataka awache legacy mzuri, sisi tunamuunga mkono, abadilishe mawaziri, abadilishe kila kitu yenye anataka, kwa sababu yeye alishatuonesha kwamba we are not stakeholders wa Jubilee. Ya kuhusu mtu unastahili kusema nani ataattend na ataattend, mimi nilisema mimi siwezi attend. Na vile umesikia via Kimani via amesema yeye hawezi attend, kwa sababu tuko na sababu zetu. Kila mtu ako na sababu zake tofauti tofauti, na kila mtu anaona mali yenye anaona kumekosa heshima, eh? Kwa sababu kwa nyumba yoyote, kama baba hawezi ongoza nyumba, hiyo nyumba itaanguka. Ndio unaona kasoro iko kwa hiyo nyumba mingi, unashindanga mbona watoto wanaharibika, kwa sababu ni baba ako na kasoro, sio mama. So sisi tuna feel kama baba wa Jubilee alipotea barabara, so si atuendi. Na hiyo tunasema kesho mimi siendi, kwa sababu nataka kukumbusha wananchi wa Kenya, na mnisikie mzuri, na sitakosa aibu kwa kusema ukweli. PG yetu ya kwanza ile tulienda baada ya kuchagua, alifuruga sisi na akaambia sisi, akatukana sisi kitu. Uwezi kunitukana na mama yangu mimi. Uwezi kunitukana na mama yangu. That's the worst word you can tell me. Tukanyamaza. Tukaenda na akatuambia tutoke. The next PG tulikuwa tumeomba Mungu ya juzi. Mimi nikuwa moja, nilikuwa completely the following day I was sick. Nilifikiria atakuja ya kuweka watu pamoja, kuzungumza lugha ya heshima, ili aulize hii vita inaendelea kati ya pandi hii na pandi hii, tufanye ceasefire sisi wote, tufanye kazi pamoja. Lakini pia hiyo pia alikuja matusi na kutuambia si washenzi, sijui mambo ya 2022, sijui nini. Baada ya hiyo akatuambia alifuzwa na mzee mmoja alikuwa lika baba yake, kisu ikitoka kwa njora urudi na damu na nyama. What is a threat? Hiyo ni statement ya rais kusema namna hiyo kweli? He cannot say that. Sasa atuite tena PG at a coalition. Tulikutana lini ndio tuwe na watu tumelete tukue coalition pamoja? We have no problem with him. Let him do what, na hakuna shida. He is the president. Afanye yote anataka na hakuna makosa. He has all the powers to do that.